Mpenzi mtazamaji wa Fluku TV, ni yule yule Fukunyuku. Leo nimekuleta moja kwa moja katika eneo la tukio. Backstage yangu unachokiona ni gereza, prison break. Nimeamua kukuleta hapa kwa sababu leo naongelea kuhusiana na wanawake ambao wanafungwa wakiwa na ujauzito. Swali langu ni moja, je, wakiwa na ujauzito ndani ya gereza wanapata huduma zilizo stahiki kwa ajili ya kufanya? Nilitaka niingie ndani kufanya mahojiano na wakuu wa gereza, prison break. Nikawajua kuumwe, lakini kwa nini nilipe kitu kizima wakati natumia nusu? Kuna raia namuona anakatiza. Mtu Mmasai, nataka leo uthibitishe hiki kitu, wewe na hivi ni unaishi maeneo haya ama sivyo? Endegwe. Sasa wamama wajawazito ambao wamehukumiwa kifungo na wapo gerezani, wanapata huduma stahili kwa watu wa wajawazito wakiwa ndani ya gereza? Hilo ndio swali ninalotaka kujua. Kuna matatizo. Yepi hapo? Ile akina mama ambaye nifungwa hapa nikuja na tubo. Ndio. Wewe kama ni mtu akili anafanya kazi, unafanya makosa uletwe hapa. Si mnakaa family milia. Hili si gereza la wanawake. Gereza la wanawake, wanafungwa wanawake watupe, mimi mwanaume inahusiana wapi? Hapa ni boarding ya gereza ya akina mama. Lakini si kwa sababu akina baba hataki kufanya makosa, sasa ataletwaje? Endelea tu na safari yako. Unaenda kule gereza la kule. Magereza mengi na watu wengi, sema maji ndo machache.